Wale yenye analeta Mali Safi. Ule ngine si ulo tocha. Ah sasa unajua mwenye ni connect na yeye. Wasa sasa huo ndo Mali Safi yenyewe. Yenyewe. Sikuna nipiwa bro. Unajua last time Nini? Si uchill si tumeongea na. Sikuna unajua siwezi kuambia kitu ati ni kitu ujui. Ni kitu tunafaa. Welcome. Hey, Sana. Nana hivi vile mimi nimeiba. Unanicheki. Mimi ni toa one. Lakini wadudu anajisikianga sana. Kama anga ameweza sana. Mimi ni toa one dots. One dots wa manyondo. Sema manyondo. Manyondo. One dots wa manyondo. Hebu amka tu muone anajisikianga. Acha kile mimi nakwanga nimeiba. Hebu cheki. Cheki. Angalia. Unacheki. Unacheki. Na nikuulize. Unacheki bro. Sio nidharau mimi. Unasikia? Unaona? Acha nizunguke hivi. Thank you guys for watching that video. Like, comment, and subscribe. And hit that notification bell so that you'll be notified every time we upload a new video and you'll be the first one to watch it. So guys, manze tuko road to 10k subscribers, manze. Finya hiyo kitu. Finya. Finya. Hiyo kitu. Finya.